Mtazamaji wa Esta TV, karibu katika chaneli yetu ambayo tunakuletea historia mbalimbali. Na hii leo nakuletea historia ya kabila la Wabena. Wabena ni kabila la Kibantu linalopatikana katika eneo la nyanda za juu kusini mwa Tanzania, wilaya ya Njombe, mkoani Iringa. Lugha yao inaitwa Kibena na makao makuu yanaitwa Wabena. Imeelezwa kuwa Wabena wametokea nchini Senegal, huko magharibi mwa Afrika. Idadi kubwa ya Wabena inapatikana pia katika wilaya jirani, ikiwa ni pamoja na Ulanga mkoani Morogoro. Maeneo makuu ya Wabena yamegawanyika katika sehemu tano ndani ya wilaya ya Njombe, ambayo ni Ivangingombe, Usovi, Ikelavugi, Nyikolwe na Mfirika. Kibena ni lugha pana yenye utajiri wa maneno na lahaja kuu tano, ambazo ni Ki, yani Kilavugi, inatumika na wakazi wa eneo la Ilembula. Kisovi inatumika na Wabena wa eneo la Lusisi hadi Makambako. Lahaja nyingine ni Kimaswamu, inatumiwa na wakazi wa Imalinyi, Njombe mjini na sehemu ya kata ya Mdandu. Kilupembe inatumiwa na wakazi wa Lupembe, na Kimavemba inatumiwa na Wabena wa Uwemba na sehemu ya tarafa ya Igominyi. Lugha yao ni moja tu, ila tofauti ni ndogo ndogo na zinatokana na matamshi. Mfano kukaza, yani DZ, kwa lahaja zote isipokuwa Kikilavugi, ambacho ingawa inaandika diz kama dij, kama vile umuhuji. Watumiaji wa lahaja ya Kilupembe inaandikwa diz, lakini wanatamka kama chi, umuhuji, achile, amekuja wakati ya DJ Kikilavugi. Wengine wote wanatamka adile, umahudi. Tofauti nyingine ni ya kutumia herufi K na H. Mfano katika maneno kamwene, wengine husema hamwene. Kangi, wengine husema hangi. Lakini pia ukulima, wengine wanasema uhulima. Ingawa historia ya Wabena haitoi jibu sahihi juu ya jina la kabila, watafiti mbalimbali wanahisi kuwa limetokana na ama kazi ya kuvuna ulezi, yaani kubena au kutengeneza chumvi, kwa kuwa majina ya eneo hilo hutokana na majina ya watu maarufu au kazi muhimu yenye kuingizia wananchi wengi kipato. Kutokana na tofauti za kijiografia, shughuli za Wabena hutofautiana kutokea eneo moja hadi nyingine. Hata hivyo, kwa ujumla Wabena wote ambao hivi sasa hupatikana wilaya za Njombe, Mufindi, Kirombero na Songea ni wakulima hodari. Wabena wanaoishi sehemu zenye mito na mabonde hujishughulisha pia na uvuvi, wakati wale wa ukanda wa juu hujishughulisha na kilimo na ufugaji. Wabena wana historia nzuri ya kudumisha ujamaa na ushirikiano kutokana na mfumo wao wa kubadilishana mazao na mali mbalimbali. Wabena ni kabila linalosifika kwa ukaribu, lakini pia lina sifa ya kipekee katika historia ya hatua za maendeleo ya binadamu, kwa kuwa lilikuwa hodari kwa kufua chuma. Historia ya lugha ya Kibena. Kibena ni lugha ya Kibantu nchini Tanzania inayozungumzwa na Wabena wanaopatikana katika mkoa wa Njombe, na katika sensa iliyofanyika mwaka wa 2012 inakadiriwa kuwa ni takribani watu 700,297, ambapo wanaume ni 329,359 na wanawake ni 372,738. Asili ya Wabena na shughuli zao kiuchumi. Ubena ni eneo lote linalokaliwa na watu waishio katika wilaya Njombe na maeneo yanayozunguka wilaya hiyo. Ubena inajumuisha eneo la magharibi mwa bonde la mto Mpangali, mlima wa Livingstone kuelekea kusini hadi bonde la Luhulzi, yaani Usangu Mashariki. Eneo hili linapatikana katika mistari ya latitudo 7.5 na 9.8 kusini, na mistari ya longitudo 34.3 na 36 mashariki. Eneo kubwa la Ubena liko nyanda za juu kusini, kiasi cha mita 1500 hadi 2600 juu ya usawa wa bahari. Eneo hili chanzo chake huanzia mto Ruaha mkuu na Kirombero, lakini yote ikianzia milima ya Livingstone. Mito midogo inatiririsha maji yake katika mito mikubwa ni pamoja na Mpangali, Balali, Ruaha mdogo, Kihanzi, Manyara na Luhudzi.
Hali ya hewa ya Wabena ni ya kitropiki, iliyoathiriwa na mwinuko mkubwa kutoka usawa wa bahari. Kwa hiyo kuna baridi kali sana, hasa miezi ya Juni hadi Agosti, na mvua hunyesha wakati wa masika, hasa miezi ya Disemba mpaka Aprili. Wabena walitoka pwani ya Afrika Mashariki wakielekea uwanda wa juu, wakati wakitafuta chanzo cha mto Rufiji kupitia Ulanga na Kilombero. Hatimaye walifika na kukaa eneo linaloitwa Nyumbanitu, yaani nyumba nyeusi. Wabena wa awali walipanga mahali palipoitwa Nyumbanitu, kaskazini mwa chanzo cha Ruhuye, yaani Ruhuji, si mbali na Ndandu, yaani Mdandu, mji uliokuwa makazi ya viongozi wakuu wa Wabena. Shughuli za Wabena. Hapo mwanzo Wabena walishughulika na ufugaji wa ng'ombe, biashara ya pembe za ndovu na watumwa wakati wa biashara ya watumwa. Kwa sasa shughuli muhimu za kiuchumi zinazofanywa na Wabena wa mkoa wa Njombe ni kilimo cha mahindi, ngano, viazi mviringo, na wengi hutegemea mavuno ya mbao kutokana na miti ya mipeinesi, yaani miti ya mbao. Kilimo cha miti ya mbao kimechangia sana katika uchumi wa Wabena wengi wanaoishi katika mkoa wa Njombe na wilaya zake zote. Sasa watu wengi wanajishughulisha zaidi na kilimo cha umwagiliaji wa viazi, ambapo awali viazi kilikuwa ni kilimo cha msimu wakitegemea mvua, jambo linarudisha nyuma maendeleo kwa wakulima wa Njombe. Majina ya koo za Wabena. Katika kabila la Wabena, majina ya ukoo yaliyo mengi yanaanza na mofu, yaani M. Kwa mfano, katika koo zifuatazo ni Mgaya, Msemwa, Mlingo, Mnenuka, Msigwa na Mswata. Lakini pia Mlowe, Mgeni, Mbilinji, Mgina na wengine jamii ya hayo ni Nyagava. Hata hivyo, hali kama hii haipo tu kwa lugha za Kibena, bali katika baadhi ya makabila. Kwa mfano, katika lugha ya Kipare, koo nyingi zinaanzia na mofu M. Mfano, katika koo kama vile Msuya, Mshana, Mbaga, Mzirai, Mfinanga, Mchovu, Msangi na mingine mengi jamii ya hiyo. Utani wa Wabena. Utani wa kabila la Wabena unaaminika kuwa ni matokeo ya vita. Makabila mengi ambayo ni watani inadaiwa kuwa yaliwahi kupigana hapo zamani, na inadaiwa Wahehe na Wangoni waliwahi kupigana na hakupatikana mshindi, na ndipo walianza utani, kila mmoja akitamba kuwa bora kuliko mwenzake. Utani wa makabila haya mawili ni utani wenye heshima, ambapo watu wa rika moja ndio hutaniana, hawahusishi matusi kama utani wa baadhi ya makabila mengine. Historia ya Wabena inafafanuliwa kwa ufupi kuwa kabla ya kabila hili kuwa katika ngazi ya kabila, likuwa katika ngazi ya ukoo, na ukoo huo uliitwa Wang'oo, na ukoo huu ulipata kujulikana na Wazaramo na ulipendwa sana. Ukoo huu ulikuwa ukijihusisha sana na biashara zilizokuwa zikifanywa maeneo ya Mwambao, ambapo Washomvi walikuwa ni wenyeji. Kulitokea wakati kuliingia watu kutoka katika ardhi ya Ukamba, yaani Wakamba. Watu hao walivamia maeneo ya pwana na kufanya vurugu kwa Wazaramo, na wenyeji wengine walikuwa wakiishi kwenye maeneo hayo. Wakati huo Wakamba wakiingia kwenye ardhi ya Wazaramo, kulikuwa na shujaa wa Kizaramo aliyejulikana kwa jina la Bwana Pazi Kilama, aliyekuwa akiishi maeneo ya Kinyangulu. Kutokana na vurugu hizo zilizokuwa zikifanywa na Wakamba, baadhi ya wenyeji pamoja na wafanyabiashara wa Kibena huko Mwambao waliomba msaada kwa shujaa Pazi. Na kutokana na uwezo aliokuwa nao shujaa huyo, aliamua kwenda kuwapiga Wakamba. Lakini kabla ya kwenda kwenye vita hivyo na Wakamba, shujaa Pazi Kilamba alikusanya jeshi lake. Miongoni mwa wanajeshi waliotoka kwenye ukoo wa Wang'oo, na kutokana na umahiri wao, walipigana kwa nguvu zote na kuwapiga Wakamba wote na kuwafukuza. Na mara baada ya vita kuisha, inasemekana kuwa Wang'oo waliamua kuwa wakishinda vita watavunja silaha zao zote na kutafuta nyingine kama tu pakitokea vita nyingine. Kitendo kile kilimshangaza sana Pazi Kilama, na alishtuka sana kuona ukoo ule ukifanya tukio hili la ajabu sana. Na kutokana na hivyo, ndipo Pazi aliamua kusema kuwa
Kuanzia leo hamtaitwa tena Wang'oo. Na jina lenu litakuwa Wabena Migoha, ambapo kwa lugha ya Kizaramo, kubena maana yake ni kuvunja na Migoha ni mikuku. Na alifanya hivi kwa lengo la kutunza kumbukumbu. Kwani kila vita bwana Panzi alikuwa akiweka historia kwa lengo la watu kuja kujifunza. Hivyo Panzi aliamua kuwaita Wabena Migoha kutokana na mahusiano mazuri ya Wabena walipata kuishi na kushirikiana na Wazaramo. Walizaliana na kuongezeka na walitawanyika sehemu mbalimbali kutokana na shughuli zao. Na mpaka wazungu wanafika katika ardhi ya Tanzania kwenye miaka ya 1850, walikuta kabila linalojitosheleza na likiwa na watu wengi sana. Na kutokana na mabadiliko ya waandishi wa kikoloni, walijaribu kufupisha jina lile, yani kutoka Wabena Migoha na kuja kuwa Wabena. Na hii ni historia ya kabila la Wabena, inayoletwa kwako na Esta TV na kusimuliwa na Potina Safieli.